Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 30, siku ya Jumatano. Mada ya leo inasema ufunuo wa Yesu. Soma Yohana Mtakatifu sura ya 4, aya 16 hadi 24. Yesu alifanya nini kumuonesha mwanamke huyu kuwa alizijua siri zake za ndani, na mwanamke huyu aliitikiaje? Nuru iling'aa sana kiasi kisichofaa kuangaliwa moja kwa moja. Huku akimtambua Yesu kama nabii, mwanamke huyo anaonesha kukwepa tena. Anamuuliza Yesu swali la ubishani wa kidini baina ya Wayahudi na Wasamaria, mahali sahihi pa kuabudia. Anapomjibu, Yesu anaonesha kwamba Wasamaria hawakujua walichokuwa wakikiabudu. Ibada yao ilikuwa ni mchanganyiko wa Uyahudi na upagani. Wayahudi walimwabudu Mungu anayejidhihirisha mwenyewe, jambo lingine muhimu kwa Wasamaria kulikubali. Ibada ya Mungu wa kweli haifungwi na eneo fulani. Kwa hiyo, mjadala unaohusu mahali pa ibada haukuwa muhimu kwa mazungumzo hayo. Kwani Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu lazima wafanye hivyo katika roho na katika kweli. Mwanamke huyo alikubali kweli hiyo iliyo wazi, iliyoonyeshwa na Yesu, na akawa tayari kwa ajili ya jambo la ziada. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 4, aya 25 na 26. Bwana Yesu alidhihirishaje utambulisho wake kwa mwanamke huyu? Katika vitabu vyote vinne vya Injili, hii ndiyo ibara pekee kabla ya mashtaka ya Bwana Yesu, ambapo alimwambia mtu kwamba yeye ndiye Masihi. Alifanya hili sio mbele za kusanyiko kubwa au mtu fulani mashuhuri, bali kwa mwanamke Msamaria asiyetajwa jina, akiwa peke yake kwenye kisima cha Yakobo. Yeye anavutiwa na mtu yeyote mpweke anayejisikia kutengwa. Na hivyo kwa mwanamke huyu, hakuwa tu wa utamaduni mwingine, bali pia asiye na viwango vya juu vya tabia ya kimaadili. Bwana Yesu anadhihirisha kuwa yeye ni nani. Tena, baada ya kumdhihirishia yule mwanamke namna alivyojua siri zake zisizopendeza, alimpatia sababu kubwa ya kumwamini pia. Kisa hiki kinatuambia nini kuhusu kuhitajika kwa Injili katika kuvunja mipaka ambayo sisi wanadamu tumeijenga kati yetu? Enda mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, hii ni Oktoba 30. Na mada ya sema ufunuo wa Yesu. Tunaendelea na mwendelezo wa mada hii ya somo la 5, mada inayosema ushahidi wa Wasamaria. Na ikiwa Bwana atatupatia kibali, hapo Alhamis tutajifunza ushuhuda wa Wasamaria. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu, vidumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.